do it funny. Understanding for today, na kufanya hivi. Usifanye terere kwanza. Ah, yani, sorry. Hizo zingine tutafanya terere, usifanye terere. Ukienda tu kwa fondi unafanya terere. Ukienda tu kwa fondi, because hapo wengine nataka tufanye.
kumultitask kukomeni. Takatangana? Eh, but umenibamba, at least umeshika kitu leo. Eh. Sema tiri. Yeah, don't forget to subscribe, to like, to share. What's your name, my student? My name is Tony Kibe. Yeah, yes. We are here with Levi Crew. Yeah, yeah. Yeah. Continue to subscribe. Yeah. Yeah, yeah, yeah.